Na anasema anataka fresh start, anataka watu wafanye kazi for the sake of Meru. Watu wa Meru wakuwe washinde. Tuache sasa mingi. Unadhani that is a step in the right direction? Unajua? Mtu anaangalia yango kulingana. Mimi ndio naomba wa Kenya wengi watutembelee Meru. Ni vile mtu uwezi ongea maisha ya mtu. Sababu wa Kenya walimchagua. Shinda zile Kawira ameweka mpaka kwake. Watu watalia sana. Yaani vitu ni noma hivyo, eh? Vitu ni noma. What? Mimi saa hii nikioa mchichana, saa hii si niko na bibi. Niamue kuchukua mchana mwingine juu imekubaliwa. Yes, yes. Hata Kawira akitaka kuwa na nani, hakuna mtu anamuuliza. Lakini saa hii mimi nichukue mchichana. Watoto wa huyu mchichana siwezi kubali wakae kwa kanisa. Wapewe makao kwa kanisa. What? Hata kuwe nini? Mbona sasa? Roho. Huyu roho yake si mchezo. Wakenya wanacheza. Watu walichagua Kawira kwa sababu alisapotiwa na watu wa Azimio. Akina Munya, akina Mburu wa Bori. Kila itu naye na Mithika wakaenda kucheza kandi zao, watu waunda wakaomba kura tofauti. Sasa watu walikuwa wamekasirika. Wakasema hao wanatusumbua. Wale wa Munya na Mburu wa Bori huyo huyo unaona wanapigana, wakapigia Kawira kura. Sasa ile advantage yali pata bandala itumie. Na aache kutumia jina ya Mungu kuumiza wale wengine. Ndiyo hiyo sasa anatumia. Kuna shinda Meru. Na naambia wa Kenya. Vile unasikia Kawira akisema hiyo ni jokes. Sasa vile. Ayuko kwa hiyo iko kwa mdomo yake. Sasa vile. Tunakuuliza 59 MCA. Yeah. Kwani hakuna yule mtu anasikianga kilio ya mama akae na yeye chini? Nimejaribu kukaa na yeye chini. Mambo ya walemavu akaniambia. Megazi wako hata Nairobi. Nikamwambia kuna maani. Huyo ana kitu. Nikikuwekea vindu zile. Mama like, nikupea message. Mimi ananitanga mlemavu wa akili. This is a fact. Yeah? Mama si mchezo. Ay ay. Mike, hizi ni serious allegations. Niko nazo sote hata mlemavu wa akili kwa hapa mpaka nimempeleka mimi. Mimi nilimwandikia hata barua ya wakili. Okay, Mike, now that wamesema impeachment your process it go through. What can the governor do? Ndio sasa straighten align mambo ya Meru kwa sababu Meru people deserve good leadership. Ni ajue hata kama women wako na power. Ajua kuna sauti zi ya kupea wanaume. Vile wanaume wanapimiwa sauti ya kupea kina mama. Na ye asianze, na awe ye ndio wakulia. Kama ni wazee wanjoriteke, unaongea na wao kama wazee. Kama ni mbisho father, wakaniza ile ingine. Wacha ukuenda kuambia, hata mkibaa hii tunguo ya waiti ya nini. Hakuna kitu mutafanya Meru. Na wakona wazirika wao. Yani wacha awe matamzi yake ni ya governor. Na inaweza kuwa. Asiongee kama hata vizi kama mimi. Mai. Hata mimi kuna mahali napimia mdomo yangu. Okay. Sasa mama yeye ana watuzi. Na yeye ndio wa kwanza kwenda kulia. Sasa nao ile makoza wa Meru wanafanyanga. Mama ana watuzi, wanaenda wanaweka mama na maprofessor. Wewe mambo ile mimi naweza ongea kama na literate. Wewe uwezi ongea. Kuna mambo hata mama aliongea pale mzia wangeweza kuongea. Wale watoto wamesoma. Wako na mapiti ndi, wanaheshimu hata dignity ya mama. Kuna vitu wange enda aseme mama, alisema, atatufuta wapi kama MCA. Aliwaita Mbero, Mbero ukijua ni nini? Yeah, alright. Kevo? Mini kushanga, Mike, kulingana na Senate pia vile walipitisha mambo yao, wanalia, akuko na kitu tangible. As in like, kitu wanezashikilia, mama hajafanya corruption, seti ni pesa meiba, sasa tunafuatilile pesa, kuna 300 million ya county imepotea. Imepotea? Imepotea. Imepotea ile kitu iko. Hata wewe bali huko. Unajua pesa imekuliwa. Hawa watoto walinjaribu kuleta evidence ile wanaweza fikia. Wameita mama assembly ya Meru. Ndio inafaa iite CC. Iite CC wake wamekataa kwenda. CC wanaajiri watu bila authority yoyote. Hata bondi haijui ama nini. Serikali sema kuna watu wao wameandikwa kazi. Sasa mimi tumesoma na sister ya governor. Mimi namjua. Wa Meru anamjua wote. Nani anafaa saindie MCA ile usmastaka yake ako naye iweze kufanya kazi. MCA ana pesa, governor ako na pesa. Na mnasikia kuna forces mbili. Kuna forces ya president na kuna forces imekuja ya governor. Governor wamesikana 47. Wao wanasaidiana hata ukikula ukiiba. Governor wanakuja wanakudefend. Senators wetu wamekuwa wiki. Ile ni nyumba inafaa hata ifungwe. Kwa sababu senators ndio alikuwa anafaa aseme tunataka ID yako na yako na yako. Ile ni political house. Na si koti. Wow. Ni ya kusaidia MCA. Yes. Lakini wamesaidi na mama.
So wapi counties? So Meru pesa tunaharibu. Makarina, mheshimiwa, ukiangalia sasa Meru, Meru is in central, I believe. Yeah. Wana consider to be Mount Kenya generally. Ukiangalia sasa mambo ya kingship conversation, tumeona hii mambo imekuwa kwa news sana, hata jana Maina Njenga walikuwa wameandika kwa gazeti anasema ya kwamba yeye ndo kingship. King inaitwa ni kingpin. You know, kingpin of Mount Kenya. But we also know Uhuru Kenyatta, you know, bado yeye ndo Jubilee Party leader, chairman Azimio. Bado ndio kingpin. Sasa when it comes to the future of Meru politics, munataka ku align wapi with the Gashagwa narrative? Bado Uhuru ndo ana conscious, maybe mtaendelea kuengage na Uhuru awapatie direction, or maybe Maina Njenga atawapatie direction. Uhuru kitu ile anaweza fanya kama Gashagwa alikubali kuongea na yeye, akae chini aongee na mimi, si mtu wa kusupport serikali. Lakini mambo ya kingpin wakizaa jua leo hii, hata Maina Njenga, hata Moses Kuria, hata akina Mithika, si zote Mount Kenya, tunafaa tusikize sauti ile Gachagua alisema anataka kuongea na Uhuru. Unapinga yeye ndio deputy president, hata kama sikuwa nimemchagua na amefaulu, amezaa chaguliwa, tunafaa tumsikize, tusikie anaambia baba yetu nini, kwa sababu mimi naamini Uhuru. Lakini ukiona mtu hataki aongee na Uhuru, si unajua ni nini? Ruto ndiye anaharibu Mount Kenya. Ataiharibu na ataharibu hata nini ya kina Mudavadi. Ndiye aweze kupata loopholes ya kuongezea tamu andiko. Hii ataendelea. Kuna watu wanasema UDA ni party ya Mount Kenya. Kwa hivyo unasemaje Ruto anaharibu Mount Kenya? Si Ruto ndiye anataka kuwa kingpin hata wenu nyinyi. Na unaona anasema ameleta huyu anaitwa aje huyu wao wenye walituumiza. Huyu alikuwa hapa juice king wote, hata sitakaki kuwataja. King Charles. Juu watu wetu Meru ndio walikufa wengi. King Charles. King Charles. Anasema king amekuja, kwa hivyo ile tuki nyingine yote itoke. Sasa watu wetu wa Mount Kenya hawana hiyo idea. Wajue hiyo umoja yetu. Ikiisha, tuipeane lote kwa wengine. Ni hivyo. Na nataka kuwaambia hata kama Gachagua hawezi ongea. Mimi ni mtu wa ODM. Lakini ikifika ni mahali ya kingpin, wacha hao wanaongea. Rais walisema. Wacha atafute former president. Gashagwa alisema live. Yeye atambuizo mambo za kingpin. Hata atai. Hata wewe uwezi ongea. Mfano hiyo kingpin inanga ofisi. Hailipangwi mshahara. Ni ulikuwa unataka kipoliti kwa ongea nini ingine. Kama president yako ameenda Nyanza. Ameongea ubaya wako. Unataka ongea nini ingine. President aliongea ubaya. Na watu wako. Hawakusaidii wewe yule uko hapa chini. Mheshimiwa, do you think right now inafaa kuwa it's the perfect time for Mount Kenya kukuwa na party yao kivyao, watoke Jubilee waanze tu ingine fresh? Hakuna party watakuwa naye ndio wanagonganizo ndio waziwe na party. Idea ni wasikuwa. Wakati unasikia tunataka usaidizi na tunaona makosa iko hapa, tunaambiwa hakuna makosa. Si ndio mwizi kupigana, msiulize hiyo fertilizer. Msiulize miraa yenu inaenda wapi. Kila siku miraa hapa inamwagwa. Na tuko Kenya, ijawahi fanyiwa hivyo tena. Kwa hivyo wataki Mount Kenya. Kila siku taxes amira inaongezeka. Unapigia nani? Wow. Unaambiwa tuko ambavu. Somali wametake over kila kitu. Yeah. Ndege yao isipobeba yenu ya Kenya iwezi beba. Na tuko nazo. Kwa hivyo Wakenya wasione kama zizi wa Meru atuumi. Juu naongelea Meru juu mimi napeleka miraa pale iwezi enda. Kwa sababu ya nini? Simu inapigwa direct. Wewe utapigia nani? Kwa hivyo kuwa na kingpin si waziaza wapande ile ulipigia kura. Waza tuwe na mtu wetu yule anatuongelea. Na Gachagua kusema hataki kingpin, si yeye anasema. Ni watu wa Mount Kenya wanafaa wamwambie wewe ndio utakuwa unaongea hii na hii na hii. Kuna watu wengi Mike wanafeel the central part, especially hii pande za kina Nyeri, Murang'a, Kirinyaga huku, apart from akina Embu, Meru, Tharaka Nithi ukienda hivyo, the people from this side of the mountain, it's like east of the Mount Kenya east. Wamekuwa ndio wanatawala sana mambo ya Mount Kenya central, central politics. Yeah. Na watu wa Embu, Meru huko pia wanafeel it's their time now pia. Wakwe na mtu wao pia anaweza ongea on behalf. Ndio wameweka Kindiki. Na ndonulizaje, don't history ya kingpin. Don't you think inafaa bado iangalie kwa hiyo upana? Orendi iko, ndio tunasema. Kashagwa alisema anataka kuongea na former president. Na kisiasa hata mkikosana si mbaya. Na yeye ndiye ako kwa serikali amekubali kutafuta ndugu yake. Si Mount Kenya West. Mount Kenya West ni pande hii. Yeah. Mount Kenya East ni ile tunasema tuko na Mithika na Kindiki. Na tukasema wao wanajadiliana na Gacha. Sasa watu wakisikia hiyo, wanajui watu wakijiana line hivyo, watakuwa na sauti moja. Mheshimiwa, let's take a short break. Sikia news alafu tuendelee na hii conversation. Right now it's 8 a.m. Good morning.